Dr. Samia Suluhu Hassan hoye. Hoye! Makamu wa Rais Dr. Philip Isdori Mpango hoye. Hoye! Sasa hapa acha kwanza leo tunamtwisha maji mbunge. Piga makofi mengi sana kwa mbunge. Jukumu letu kama Wizara ya Maji ni kuhakikisha kila kona mwa Tanzania watu wanapata huduma maji safi na salama. Kwenye eneo hili la Buhigwe mna miradi mikubwa, tuna mradi wa bilioni 8 kule wa Mnanila, lakini tumekuja hapa tuna mradi huu wa vijiji vinne ambao zaidi ya bilioni 1.6 ambazo rais amezitoa kwa ajili ya vijiji vinne. Kwa hiyo jukumu la mhandisi wa maji ni kuhakikisha katika eneo lake watu wanapata huduma ya maji. Hapa sisi tumefly na wananchi wanapata maji. Tuwapigie makofi mengi sana. Ninatuma salamu kwa rais wetu Samia Suluhu. Ninasema asante sana kwa kuweza kututetea sisi wakina mama. Tulikuwa tuna shida na maji kabisa. Tulikuwa tunatembea kabisa masaa matatu tunaendea maji. Lakini kwa sasa ninasema asanteni, mumetupa maji. Mpaka sasa tutaoga, tutafua, tutatunza waume zetu kwa kazi ya maji. Nasema asanteni. Tazama kama mimi ni mzee. Kufika mtoni ilikuwa ni kazi. Kwa hii ni baraka ambayo kwangu mimi sikutegemea. Kwa niaba ya wanabuhigwe walioko hapa, tunamwaahidi kuwa miradi hii ya maji tutatunza miundombinu yake. Chama cha Mapinduzi kimefarijika sana. Sana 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 kwa kuona agizo lililotolewa kwenye ilani na utekelezaji unafanyika kwa 100%.